Ufundi wake huwasilishwa na mikono yake. Ubunifu wake ni akili yake. Uwezo wake ni ujasiri uliotukuka. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba mjumuike nasi kumpa pongezi mwanamke bora katika ufundi wa mikono, handcraft. Na mshindi wa tuzo za Wisac Women in Sports, Arts and Culture kipengele cha Outstanding Woman in Handcraft Award ni Afri Porsche.